Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Mzee Edwin Isaac Mtei kilichotokea usiku wa tarehe 19 Januari 2026 jijini Arusha. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba yangu binafsi natuma salamu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba huu, alisema Rais Dr. Samia. Rais Dr. Samia alimkumbuka marehemu Mtei kama mmoja wa watumishi na viongozi wenye mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa kwenye eneo la fedha, mipango na uchumi. Aliyehudumu katika nafasi mbalimbali ikiwemo gavana wa kwanza wa Benki Kuu ya Tanzania mwaka 1966 hadi mwaka 1974 na kushiriki kuimarisha misingi ya uendeshaji wa Benki Kuu na udhibiti wa mfumo wa fedha nchini. Aidha, Rais Dr. Samia alisema Mzee Mtei ataenziwa katika historia ya siasa za vyama vingi kama miongoni mwa wanasiasa wa demokrasia ya ushindani wa vyama, akitajwa kuwa ni miongoni mwa waanzilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Aliongeza kuwa mchango wa marehemu utaendelea kukumbukwa na kuenziwa na vizazi vya sasa na vijavyo, hususa kupitia maandiko yake binafsi, lakini pia yanayoeleza safari yake ya maisha na utumishi wake wa uongozi katika kuijenga Tanzania. Rais Dr. Samia amewaombea faraja, nguvu na amani familia, ndugu na wafiwa wote, lakini pia kumuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Hii ni taarifa ambayo imetolewa kwa siku hii ya leo na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Bakari S. Machumu. Hii ni Habari Digital. Mimi naitwa Manoni. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini kwa maoni na ushauri endelea kutuandikia hapo chini kwenye sehemu ya kuandika maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na kucomment taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa kupitia Habari Digital. Hadi wasaa mwingine, usahau kutembelea Instagram page yetu, lakini pia Facebook page pamoja na ukurasa wetu wa Twitter Habari Digital. Bye bye na utazamaji wema wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukusogezea kila wakati.